Electronics. Electronics hizi ni zangu. Mwa. Mattress ni yangu, hizi zote ni zangu. Hizi zote ni zangu. Blanket. Ile huko ni ya mtoto wangu. Nguo za mtoto wangu ziko wapi Erin? Toa. Light yako iko hapo. Hebu naona. Mwaga hizi mboga zako. Hapo kwa zangu. Tawel zangu zenye uliba ziko wapi? Ndizi. Wapi pili? Ziko wapi tawel ya Hazel yenye mpita nayo? Leta. Leta. Tawel ya mtoto wangu yenye ulipita nayo. Vitu hivi hapa. Hii ni nini? Hey. Ee, toa hizi vitu. Haraka. Toa. Vitu nilikusaidia kutoa kwangu. Nilikusaidia. Ini kekas. Ini mtu. Okay. Fridge iko wapi? Atuambia anasema siko na Collins. Fridge. Gas yangu toa. Hizi vitu zako ziko chini ya nini zangu? Hai. Hapa ina hapo hapo ndaka gas mkubwa. Hey. Mwaga hizi nguo. Mwaga hizi nguo. Mbe ni huku. Leta hapo nione vitu zangu. Umeziona tena yote hapa. Ah, that is good. Ziko huku. Hata hii dress mom ndo alinibaia. Acha, Irene. Irene. Yeah? Irene. Tutakuacha hii vitu kipatikana. Tuna mambo jiri. Waneche vitu yetu tuachana. Hei, tunewoza ndio wewe. Antizangu liku na beba za nini? Na kama mungu ya mkia. Unajua mimi nirudiji. Tuna tumepoteana. Mimi nirudiji kakuta kopu inchi. Nikasema hizi, nimefanya mjiri. Mimi nimekuja nikiangalia mashine. Yote hiyo ni yako? Eh. The way you are putting here ni yako? All this. Na waangalie huko tambulisho. Hii ya kitanda imejaa vitu yangu. Na waangalie vitu za Eri tukomboe taxi ya kubeba. Eh. Na waangalie vitu za Eze na waangalie vitu za kale kadushi. Eh. Aibu. Yaani mpaka nguo za ndani ulipona niiba. Mm, hapa ndio